mbunge wa eneo la Nyali kule Mombasa, Kenda Gorobadia, ambaye anataka kupigania kile kiti cha Kapenguria, na Philip Murutu ambaye anataka kupata kiti cha uwakilishi wa wadi katika eneo la Naitiri Kabuyefwe huko Bungoma. Nije kwako Mohamed, je, ni jambo gani ambalo limekufanya ukatoka Nairobi? Maanake tunajua maisha yako mengi umekuwa hapa Nairobi ukifanya kazi, ukasema ngoja niende Nyali, niende nikapiganie kiti hiki cha ubunge. Na Nairobi tumekuja kwa ajili ya kazi. Riziki yangu imeandikwa Nairobi, lakini maisha yangu yamekuwa Mombasa. Kupigania kiti cha Nyali si ati kuna kwamba mimi ni mgeni kule. Maana mimi mwenyewe naishi kule, nyumba yangu iko kule, na baadhi ya familia zangu wako kule. Nimewahi kufanya kazi huko miaka mingi sana na stesheni kama Pwani FM. Sisi ndio waanzilishi wa Radio Salam. Kuna ile dhana ya kwamba Mohamed Ali ni mtu wa nje, lakini utakubaliana nami pia wewe nyumbani ni Mombasa, lakini kazi ndio imekuleta hapa Nairobi. Na mwanzo ukigusia hilo swala la dhana ya watu wengi wakisema kwamba Mohamed ni mtu wa Nairobi, kulikuwa na tweet moja ambayo iliweza kuzua mjadala mkali, ambapo tulimona kwamba Mohamed Ersi akikwambia kwamba Mohamed, wewe hufai kwenda kupigania ubunge katika eneo la Nyali, unafaa kwenda nyumbani ambako ni Isiolo. Je, unalichukulia vipi swala kama hilo? Na si kwako tu, pengine kwa watu wengine unalichukuliaje? Waswahili wanasema mti mwenye matunda ndio upigwa mawe. Kwa hivyo kati ya wagombea wote wa ubunge wa Nyali, alionelea mimi ndio anafaa kuniambia niende nyumbani. Ni jambo la kusikitisha kusikia matamshi hayo yakitoka kwa mtu ambaye analinda hoteli za rais wa Jamhuri ya Kenya, kutishia wengine na kuambia warudi kwao. Mimi najua Kenya ndio nyumbani na sina nyumba ingine ila Kenya. Kwa hivyo kwa kiherisi singelipenda kumwambia lolote, maana yeye mwenyewe matamshi yake yameonyesha yeye ni nani. Sisi ndio maana tunaingia ndani ya siasa. Hatuingii kwa sababu tunapenda siasa. Tunaingia kwa sababu tunataka kuleta suluhu. Tunaingia kwa sababu tunataka akili ndogo zikome kutawala akili kubwa. Maana nchi hii mambo mengi yamefanyika na hakuna mtu anayekuja na suluhu. Kwa hivyo sisi tunakuja kwa ajili ya suluhu. Ukiangalia experience yetu, vile ambavyo tumetembea nchi hii, tunaelewa matatizo yale yapo yote. Na sasa ndio maana tunataka kuleta suluhu. Na wakati ambapo unasema labda tumeacha kazi ya wanahabari, hatujaacha wanahabari. Bado mimi nitasalia kuwa jichopevu. Mungu akijalia riziki yangu iwe ndani ya bunge, tutazidi kuendelea kuamulika hata ndani ya bunge na kuhakikisha kwamba serikali inahudumia Wakenya na wala sio kuwadhalilisha. Lakini kuna dhana kwamba watu wanapoingia bunge ama kabla waingie bunge wanakuwa na maneno mengi na ahadi nyingi, wakiahidi kwamba nitakapofika bunge nitafanya kadha kadha. Wewe kama Mohamed umekuwa umepata umaarufu zaidi kutokana na makala yako ya jichopevu ambayo alikuwa anaangazia uovu ambao unatekelezwa katika nyanja mbalimbali. Wengine wanasema Mohamed iwapo ataingia bunge, basi anaweza kuweka kando azma ile na akafuata mambo ya bunge. Maana tunajua kwamba asilimia kubwa ya wabunge wamekuwa kishtumiwa kwamba wanaangalia mifuko yao na matumbo yao na hawaangalii maslahi ya wale ambao wamewachagua kuingia bungeni. Ni kwa sababu sisi hatupigi kura kuchagua kiongozi, tunapiga kura kuchagua bora kiongozi. Ukiangalia katika siasa zetu ni tofauti sana ukilinganisha na wanasiasa. Kenya ya sasa na Kenya ya zamani ni tofauti. Lakini Wakenya wamekuwa wakipiga kura kwa ajili ya senti zisizo na adabu. Sisi tunakuja na njia nyingine. Kwa sababu mimi sitaki hizo pesa chafu nipewe niweze kupiga kampeni zangu. Mimi nimesalia kuambia Wakenya wanichangie hata japo ni shilingi moja. Kwa sababu ya nini? Nataka nikiingia ndani ya ile bunge, kila Mkenya awe akidai shilingi moja. Hivyo basi tutaweza kuwahudumia, maana tutajua ni nguvu za Wakenya ambazo zimetupeleka bunge na wala sio matajiri wawili au watatu wanaochagua chaguo lao na kuwapeleka ndani ya bunge. Kwa hivyo hii dhana itakuwa na itazidi kuwa, lakini watu ni tofauti. Mohamed Ali ni Mohamed Ali, Kendagor ni Kendagor. Kama kuna mtu aliyekosea hapo awali, hatuwezi ambiwa nyinyi pia mtakuwa kama wale wengine. Tatizo la hii nchi ni kwamba sisi sote tunalalamika, lakini hakuna mtu hata mmoja anataka kusimama. You leave your comfort zone for the first time and say enough is enough. Kila mtu anaona, ah, mimi nitashikilia kazi yangu, siwezi acha. Mimi nitafanya jambo fulani, siwezi acha. Lakini kila siku tukikutana ni kunungunika. Sasa sisi tumeamua kusimama. Tunaomba mtushike mkono, tusimame pamoja kama Wakenya. Murutu, kwa upande wako, ni mambo gani ambayo unadhani hayatekelezwa katika wadi ya Naitiri Kabuyefu ambayo wewe kama mwanahabari utakwenda utaweza kuyatekeleza na kuwatosheleza wenyeji wa eneo hilo? Naam, shukrani sana Mwanahamisi. Katika eneo langu nimeingia katika siasa kwa sababu wanahabari umeweza kunipa uwezo wa kutangamana na wengi katika jamii. Na katika harakati hizo tumeweza kuona mahali ambapo iwapo tutajitokeza
tunaweza kusimama na kufunga pengo hilo ama kuziba pengo hilo katika naitiri kabuyefwe ambayo mimi natafuta kiti cha uwakilishi wa wadi. Haswa zaidi mambo ambayo yanaliliwa sana na mwananchi ni masomo, masomo na miundo msingi. Masomo kwa njia kwamba tunao wanaostahili kusaidia ambao hawajiwezi kufikia masomo haya, lakini njia ambazo zinatumika katika kufanya hilo liwezekane ni njia ambazo haziwezi kuwawezesha wengi kufikia masomo kiwango kinachostahili. Sasa wewe kama Mrutu utafanya kitu gani kuhakikisha kwamba masomo yameweza kuwafikia wale watu ambao wanahitaji zaidi katika eneo hilo? Naam. Mara mingi tuna migao inayotoka katika serikali ya county kuja katika wadi tofauti ili kushughulikia masala ambayo tunajua kama basari. Lakini wengi wamesubiri kupokea pesa hizo tu, lakini hawajawaza zaidi ya kikapu hicho kama mimi, kwa sababu kuna idadi ya wengi ambao wanahitaji msaada huo, lakini pesa zile zinazotolewa haziwezi kutosheleza wote. Zinafika mahali fulani na zinakwama, ili wakati mwingine ndio wengine wapate. Mimi ninataka kuwajumuisha wengi ambao wana uwezo. Tunao wengi ambao wamesoma, wengi ambao wanaonekana kama mimi katika jamii hiyo, ambao tukitengeneza tuseme wakfu ambao kando na zile pesa ambazo tutapokea kutoka county na katika njia zingine za kubuni kupata fedha zitakazowezesha tusaidie wengi zaidi ya wale ambao watapata zile za county, hivyo ndivyo mimi ninavyotarajia kuingia na kusaidia wengi wapate masomo katika wadi yangu. Nije kwako Kendagor, tunajua kwamba ulikuwa katika chama cha Jubilee kisha ukaondoka ukaenda katika chama cha Chapchap. Na tunaelezwa kwamba pengine sababu kuu ni kutokana na usawa ambao wengi ambao wanahamia vyama mbalimbali wanasema hakuna usawa katika ile shughuli ya mchujo. Je, unadhani kwamba iwapo kwa sasa watu wanalilia kwamba hakuna usawa, je, baadaye usawa huo utapatikana itakapokuja katika shughuli nzima ya uchaguzi? Mwanahamisi, mimi nimedhaniwa kuwa mwanajubili kwa muda mrefu sana, na kwa uhakika nimekuwa nikizichapa siasa za Jubilee kwa muda tangu nilipoondoka kwenye wanahabari. Lakini ilifika wakati ambapo tulianza kuona kwamba shughuli hii ya uteuzi ilikuwa imeanza kuingiliwa na wale mababe walio na mifuko minono, na tukaona kwamba labda wale ambao hawajiwezi bila shaka hautaweza kupata chochote pale. Hivyo basi tukaamua pamoja na watu wetu ambao tulikuwa wale ambao tuko katika kamati moja ya Team Kendagor, tukaamua ya kwamba hapana, hatuwezi kuingia katika shughuli ambayo hatuna uhakika nao, manake tutawaumiza wale ambao wanataka kutuunga mkono ikionekana kwamba huenda jina la Kendagor litakosa katika ballot paper wakati wa mwisho. Na kwa hivyo tukaamua, na tulipokuwa tukijaribu kutafuta tukajiuliza, je, ni chama kipi hasa ambacho kinaweza kushughulikia maslahi ya watu waliotengwa kwa muda, ndiposa tukahamia chama cha maendeleo Chapchap, maendeleo ya haraka haraka, maendeleo ambayo hata ukienda Machakos mahali kiongozi wangu wa chama anatoka utaona maendeleo Chapchap pale. Kwa hivyo tumepeleka Chapchap kule Pokot, na sasa wananchi wa Pokot wanaweza kuona njia ya kuweza kupata maendeleo ya haraka haraka. Kwa hivyo nilikigura chama cha Jubilee kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wanaonyesha dalili ya kutoendesha shughuli ambayo itakuwa sahihi. Sijui mambo yao kwa sasa, wanaweza kuwa wamerekebisha, sina habari, lakini kile ambacho na uhakika ni kwamba sasa mimi jina langu litakuwa kwenye ballot paper wakati wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Umezungumzia kuhusu hawa mababe wa kisiasa ambao wengi wanaogopa mwanzo, wale ambao wanaingia siasa kwa mara ya kwanza, na tunajua kwamba wengi ambao wameingia katika siasa mwaka huu ambao ni mara yao ya kwanza, kama alivyotueleza Mohamed, ni kwamba wana mbinu mbalimbali za kuweza kujitafutia hela. Mnadhani kwamba mnavyofanya mtaweza kweli kuweza kukabiliana na hawa? Manake wanasema pia ni vigumu kumtoa yule ambaye mazo, kwa upande wa Mohamed yeye ni bahati kwamba yule aliyokuwa anashikilia kiti hicho hayuko kwa sasa, mafahali ni wengine. Lakini wewe, kuna yule ambaye amekuwa katika kiti hicho kwa muda mrefu, nadhani na hii hali yako ya kuogopa mababe wa kisiasa na kusema ngoja niende upande huu itakuwezesha kweli kupata kiti hicho? Kile ambacho nimeogopa ni njia isiyo sahihi ya kufanya mambo, lakini kwa sababu nina uhakika ya kwamba
tume ya uchaguzi itafanya uchaguzi ulio wa haki ambao hautakuwa na muingilio wa watu wenye fedha ama wale ambao wana ushawishi kwa mambo ya kununua kura na hivyo. Kile ambacho najua ni kwamba tume ya uchaguzi itafanya uchaguzi wa haki. Uchaguzi ambazo zinaandaliwa na vyama kwa mara nyingi kuna mambo mengi yanatendeka, manake kuna wanaopendelewa na mababe wa chama. Lakini tume ya uchaguzi nina uhakika na naamini ya kwamba ni tume ambayo itaandaa uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na usawa. Ndiposa nikaamua niende kwenye debe direct. Sio kwamba tunaogopa, hatuogopi yote. Manake kauli ni wananchi. Wakati huu itakuwa ni wananchi, hakutakuwa na mwingilio wowote. Na kwa sababu naamini ya kwamba watu wa Kapenguria wanajua wana kijana chipukizi ambaye anaweza kuchapa kazi, basi wataamua wakati huu itakuwa ni Kendagoro. Kuongezea tu kidogo labda, hatuogopi mchujo, lakini wajua kuna mchujo ni tofauti na uchaguzi mkuu. Mchujo ni watu wachache watakaoamua ni nani atakayekuwa katika debe tarehe 8 mwezi wa 8, na mchujo ina uhalifu wa hali ya juu, ina tabia mbovu. Kuna watu ambao wanataka kutumia mabavu, senti, kuhakikisha ya kwamba wale wanaotaikana mahala ambapo wanasimamia ni vigumu kwao kupata. Kwa hivyo watu wengi hawaogopi mchujo, ila tunaogopa tu hiyo dhulma, kwa sababu kuna wale wanahisi wana pesa, kwa hivyo wanaweza fanya lolote. Lakini hata hivyo sheria bado ni pana. Kama kutakuwa na dhulma, watu wana haki ya kuangalia ni ipi njia sawa baadaye. Mohani, je, kwako, wengi wanasema kwamba katika hilo eneo bunge fahali ambao pale wanaogopewa ni Mohamed Jichopevu na Saido ambaye ana uhusiano wa karibu na gavana wa Mombasa Hassan Joho. Je, utaweza kusemaje kinyang'anyiro hichi? Maana wengine wanasema itafika wakati Moha atapewa kitita tu, ataambiwa kaa kando mpishe Saido aweze kusimamia kiti hiki. Je, wewe uko tayari kukaa kando ili uweze kumpisha awanie kiti hicho? Kwanza nitakukosoa kidogo, usiseme ana uhusiano, sema tu ni ndugu yake, usipige, usiende mbali. Nitakukosoa. Ya pili, mimi siwezi nunuliwa na senti. Kama katika miaka yangu 15 ya wanahabari sijanunuliwa, basi itakuwa vigumu mimi kununuliwa katika dakika za lala salama. Ndio kuna tatizo pale, ni kwamba mimi na yeye tutapigania nafasi hiyo. Lakini ukiangalia eneo hilo la Nyali, utaangalia kuna msukumo wa pesa, kuna msukumo ya kwamba watu wanaabudu watu fulani, na hivyo basi watu pia wanatishiwa kufanya jambo fulani. Mimi natarajia mchujo huu wa tarehe 11 utakuwa mchujo wa haki na usawa, na utakuwa ni mchujo ambao wao hawatajichagulia mahala ambapo kura zitapigwa, bali wataacha tume inayoshughulikia masuala haya kuchagua mahala ambapo watu watapiga kura. Maana hivi sasa tunazungumza, tushapata habari ya kwamba wanapendelea uchaguzi upelekwe katika maeneo mbalimbali tofauti, mahala ambapo labda wao wanajiona wanaweza kufanya jambo fulani. Hizo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa Moha kwa sasa. Na kutokana na muda wangu, ningependa tuendelee, lakini kwa vile muda unatupa kisogo, nataka kwa muktasari tu unieleze iwapo utapata nafasi ya kuongoza eneo bunge la Nyali katika siku 100, ni yapi ambayo utafanya kubadilisha eneo hilo? Iwapo nitapata uongozi wa Nyali, sitataka kusema kama wanasiasa wengi vile ambavyo wanasema ya kwamba tutafanya mambo makuu ambayo hayawezi fanywa. Kumbuka serikali ni tatu sasa. Kuna serikali ya taifa, kuna county government, na kuna mwakilishi wa eneo bunge ambaye ana bajeti yake ya CDF anaweza fanya jambo fulani. Tatizo kuu la Nyali ambalo ni kubwa zaidi na nimeliangalia kwa uwazi sana ni tatizo la elimu. Ukiangalia vijana wetu wengi pale Nyali na Mombasa kwa ujumla, elimu ndiyo tatizo kuu, maana vijana wengi hawana elimu. Kwa hivyo utafanyaje kuhakikisha kwamba wanapata ile elimu wanayostahili kupata? Kwa mfano, ukiangalia Nyali ni eneo moja tajiri sana iliyo na rasilimali. Kama ni hoteli za kifahari ziko Nyali, kama ni majumba ya kifahari Nyali, kama ni wageni wanataka kutembea watakuja katika eneo bunge la Nyali. Lakini ni ajabu ya kwamba Nyali hiyo hiyo haina shule, boarding school hata moja ya serikali ambao wanafunzi wa Nyali wanaweza kwenda kusoma. Kwa hivyo moja hapa mikakati ni kuweka shule ya bweni katika eneo bunge la Nyali. Usinilazimishe kusema kuweka shule ya bweni, kwa sababu sikulazimishi, ni katika harakati ya kutamatisha, manake muda hauko. Tunatamatisha, lakini nataka kukuweka sawa. Kuna mengi ambayo nataka kuweka sawa kidogo. Mojawapo ya lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba hawa watoto wa Nyali wanapomaliza darasa la 8 wanakwenda wapi. Iwapo hakuna ardhi ama sehemu ya kujenga shule ya bweni ya wanafunzi hawa, basi tutaangalia, maana
kuna pesa ambazo tunaweza chukua hawa watoto na waende pia wasome na watoto wa matajiri, waende pia wasome katika university Nairobi, Eldoret, kila mahala waweze pia kupata nguvu hizo. Kwa hivyo mimi naangalia elimu na afya, kwa sababu tunaona hata akina mama wakipakua wajawazito wakitaka kujifungua wanaacha eneo tajiri, eneo bunge la Nyali, na wanaenda kujifungua katika eneo la Mvita Coast General Hospital, kwa sababu hawana hata hospitali. Kwa hivyo sisi tunaangalia haya mambo madogo madogo ambao ni muhimu zaidi ya haya makubwa makubwa yanayoletwa na wanasiasa. Sawa sawa Moha, ningependa kina Murutu na Kenda Goru wazungumze pia watueleze, lakini hapa ile pressure iliyoko kwa sasa ni sisi tu tufungashe virago vyetu tuondoke. Mtazamaji, tunasema shukrani sana kwa kutazama Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Tutakutana tena kesho panapo majaliwa. Kwaheri.